zamu ya kikundi cha 10 mheshimiwa rais chini ya uongozi wake Inspector Duncan Ondigo akisaidiwa na Sergeant Camillus Ocheng mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Signola Philip Yegon. Wanaopita mbele yako kwa hivi sasa mheshimiwa rais ni kikundi cha 11 chini ya uongozi wake Inspector Jonathan Murray akisaidiwa na Sergeant Stephen Rotich mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Andrew Solik. Mheshimiwa Rais, hivi sasa wanaopita mbele yako ni kikundi cha 12 chini ya uongozi wake Inspector Julieta Arono akisaidiwa na Sergeant Rumbangala mwelekezi wa upande wa kulia ni Corporal Simon Ouma. Mwendo ukiwa ni pole pole. Hivi sasa mheshimiwa rais wanaopita mbele yako ni kikundi cha 14 chini ya uongozi wake Inspector Geoffrey Ogaki akisaidiwa na Sergeant Timothy Atich mwelekezi wa upande wa kulia ni Kopra Esther Okila. Zamu hivi sasa ni ya kikundi cha 15 mheshimiwa rais chini ya uongozi wake Inspector Shadrack Kariuki akisaidiwa na Sergeant Daniel Alundo mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Alex Bear. Kikundi cha 16 mheshimiwa rais chini ya uongozi wake Inspector Thomas Chelimo saidiwa na Sergeant Enoch Okwako mwelekezi wa upande wa kulia ni Corporal Michael Otieno. Hivi sasa mheshimiwa rais nizamu ya kikundi cha 17 chini ya uongozi wake Inspector Francis Muchai akisaidiwa na Sergeant Daniel Ruto mwelekezo upande wa kulia ni Corporal Edwin Wanjala. Hivi sasa mheshimiwa rais wanaopita mbele yako ni kikundi cha 18 chini ya uongozi wake Inspector Mohamed Jars akisaidiwa na Sergeant Felix Kimuli mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Kelvin Obedi. Wanafuatwa na kikundi cha 19 mheshimiwa rais chini ya uongozi wake Inspector Hilary Cheso akisaidiwa na Sergeant David Kirui mwelekezi wa upande wa kulia ni Corporal Signola Peter Kamau. Hivi sasa mheshimiwa rais nizamu ya kikundi cha 20 chini ya uongozi wake Inspector Edwin Momanyi akisaidiwa na Sergeant Nicodemus Andiwo mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Isaac Ndambuki. Zamu ya kikundi cha 21 hivi sasa mheshimiwa rais
vichwa kulia, ishara ya heshima wanazo kutunuku mheshimiwa rais chini ya uongozi wake Inspector Augustine Kwemoi, akisaidiwa naye Sergeant Julius Nyorera. Mwelekezi wa upande wa kulia ni Kopro David Musioka. Zamu ya kikundi cha 22 mheshimiwa rais chini ya uongozi wake Inspector Faith Gitao, akisaidiwa na Sergeant Abraham Koech. Mwelekezi wa upande wa kulia ni Kopro Stanley Maina. Hivi sasa ni zamu ya kikundi cha 23 number 23 squad chini ya uongozi wake Inspector Peter Mshemi, akisaidiwa naye Sergeant Evan Akala. Mwelekezo upande wa kulia ni Kopro Wilba Force Anobi. Kikundi cha 24 mheshimiwa rais ndio wanaopita mbele yako kwa hivi sasa chini ya uongozi wake Inspector Peter Kamwiro, akisaidiwa na Sergeant Bernard Kimayo. Mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Kopro Samuel Waka. Kutufungia kwa vikundi mheshimiwa rais ni kikundi cha 25 chini ya uongozi wake Inspector Ustad Mohamed Said Gogo SMD, akisaidiwa naye Sergeant Abdullahi Abdi Karim. Mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Kopro Douglas Okindo. Nyuma yao ni Regimental Sergeant Major mheshimiwa rais akiwa ni Senior Sergeant James Simiyu wa Kisaka, lake ni kuhakikisha kuwa nidhamu inadumishwa kwenye gwaride nzima. Mwisho wa gwaride ni kiranja wa gwaride ambaye ni Chief Inspector Silas Mayo, akiwa ndiye mkufunzi wa kwata kwenye chuo hiki.